shalom and praise the name of the living God. Mungu akubariki, asante kwa kufuatilia channel hii ya Nabii Tito Lemo. God bless you so much. Hii ni unabii wa kuhusu marais hawa wawili, kile ambacho kinawasubiri. Nifuatilie vizuri, usiache kusubscribe. Asante kwa sababu ya wale ambao wamenipigia simu, nimeomba na wao. Na namshukuru Mungu kwa sababu wamekuwa na testimonies za mapema, inaitwa instant miracles. Asante sana. God bless you so much. Ninajua nimewaombea na Mungu ametenda. Usichoke kupiga, namba yangu inakuwa busy sana, ukiona unapiga ipokelewi, continue. Endelea kucall ama uache message kwa WhatsApp. Namba za nabii ni hizo, unaweza ukamfikia. Na nitapokea simu yako. Na nitamuamini Mungu nipate nafasi yako, nikusikilize alafu nikupe unabii wako na pia nikuombe. Usionewe na roho ya madeni na unanyamaza tu. Hapana. Hiyo roho ya madeni ni mapepo ya kukurudisha nyuma, kwa sababu kama sio hiyo deni unaifanyia kazi sasa hivi, ungekuwa mbali. So thank you for calling, wale ambao mmekuwa mkipiga hiyo namba. Mungu awabariki sana. Ukipiga namba hiyo utanipata na unieleze tu kwa WhatsApp. Wale mna wengi, nimeona message nyingi kwa WhatsApp, lakini eleza unatoka wapi na majina yako kwanza. Maana nimeona wengi wamekimbilia kueleza matatizo kabla ya kujitambulisha. Kwa hiyo unaeleza tu unajitambulisha. Pingu ijayo kwa marais hawa. Hapa unavyoona kuna rais wawili, marais wawili. Cyril Ramaphosa, rais wa South Africa. Kitu ambacho kilimpata Zuma kinakwenda kumpata endapo hatokuwa makini. Kwa sasa ako na muda wa kutengeneza, lakini muda huo ukipita basi itakuwa kwake vibaya, kwa sababu ni rais ambaye atasumbuliwa akiwa mamlakani kwa sababu ya utumiaji mbaya wa mamlaka. Vile vile Uhuru Kenyatta, niliona I saw convoy, escort kali sana ya askari, karibu mamia ya askari wakielekea mahali anakoishi rais huyu pindi atakapo staafu rais huyu wa nchi ya Kenya. Nimeona magari yakiongozana ya serikali ya awamu itakaye kuwepo ya awamu ya tano. Kwa hiyo Kenya haina historia ya kuwasumbua marais walio staafu. Lakini sasa hivi kidogo kutakuwa na tofauti, kwa sababu watamstaki huyu kwa utumizi mbaya wa mamlaka na pia fedha za umma. Hicho ndio kitu nilichokiona. Lakini sio vizuri kwa Wakenya, kwa sababu ukiangalia marais wengi waliostaafu wa Kenya hawakusumbuliwa. Tukianzia na mzee Moi hakusumbuliwa, sio kwamba alikuwa na makosa, hakuwa na makosa. Kibaki vile vile hakusumbuliwa. Na Uhuru Kenyatta, rais huyu, ni neema ya Mungu imsaidie ili kwamba
akimaliza muhula wake aishi kwa amani bila usumbufu wowote. Na nilikuwa nauliza Mungu, lakini nimemuombea kwamba anapoenda nyumbani asipate wageni wa kumtia pressure, kwa sababu hukumu ni ya Mungu. Na ya hukumu ni ya Mungu, lakini rais huyo anaye rafiki yake ambaye rafiki huyu anamuombea mema na wala hatomsumbua kamwe iwapo ataenda kupita uchaguzi ujao. Lakini pia atapita rafiki yake ambaye ni mdogo wake sasa hivi kikazi, nafikiri anaitwa Ruto. Atahakikisha usalama wa mtu huyu. Na upande ule mwingine ambaye rais anashikilia, watainua kumbukumbu za mambo mengi sana. Ni kama vile paka ameficha makucha yake kwa sasa. Lakini Wakenya wamuombee rais huyu, na pia wa South Africa wamuombee rais wao Ramaphosa, kwa sababu kuna vuguvugu limeanza kuamsha jambo hilo la kumstaki Ramaphosa nyumbani kwa marais hawa. Nimeona kwamba kuna convoy kubwa kali sana ikipiga alam ya kwenda kuwachukua. Kwa hiyo Mungu aibariki South Africa, Mungu aibariki Kenya. Wa Kenya muombe, na sijui kama itamfikia message hii Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba nimemuombea, ili kwamba anapoenda retire aweze kwenda retire vizuri na kupumzika bila kusumbuliwa na marais wale wengine, ili awe mshauri bila kusumbuliwa. Watu wao wanakuja kwake kupokea ushauri kulingana na experience yake ya uongozi. Mungu aibariki nchi ya Kenya. Na namba za nabii hizo ukipiga utanipata. Alafu endelea kufuatilia video zangu na unabii katika uchaguzi ujao mkuu. Mimi natamka tu nilichokiona. Nasema nilichokiona, lakini pia sioni tu, ila pia ninaombea. Ninaombea mambo hayo. Piga simu usiishie kwa maroho ya madeni, kama una mtoto mambo mengi. Piga simu tuombe, tumwamini Mungu. Na utangoja kwa muda, Mungu atatenda. Mungu akubariki, asante kwa kufuatilia. God bless you. God bless Kenya. In Jesus' name. Amen.